Welcome back. You're still watching JC Circle. My name is Miriam Marsava, the host with the Holy Ghost. Across all social media platforms, you can find me at Miriam Marsava. Yes, and you also can find me, Nix the President, on social media platform. Sasa niko TikTok kwanza. Uko TikTok. And then ni sasa hapo. Leo nataka mwende TikTok. Wakufuate TikTok? YouTube. Na nitafollow back YouTube kila Instagram. mahali, hata FB. Speaking of which, nimefungua YouTube channel. Eni pale mka subscribe. Unajita tu Miriam Marsava, you'll find it on YouTube. I need new subscribers, as many as possible. Unasema na kutenda. Hallelujah. I will confirm that. You know what, like sasa tumekaa hapa. Nani ana copy mwingine? Nani? Hadi simu. Umsee. Hey, we need to investigate that. Sina la kusema mimi. Mwambie, umeuliza swali. Anyway, on this second hour of the show, we get to interact with the guest of the day and starting us off the new music segment hapo tumeona some music that has been released, and if you've been blessed with any of those songs, kindly just head over to their YouTube channel, subscribe to their channel, follow them on the socials, celebrate them, share their content, and that's how our very own get to reach across the globe, including Miriam Marsava. Muna subscribe to the channel. But right about now, yeah, it's free. But right about now, we get to meet the guest of the new music segment, pale ana launch muziki yake. First of all, the name, I can't pronounce it, but let me try. Fire Breezy. Ah. I have tried. Na mimi niseme... Jaribu wewe. Fire Breeze. Fire Breeze. Fire Breeze. You want to say that you are from America? Just landed from America. You just landed from United Kingdom? Yeah. Ah, tunakujua. UK. But anyway, Fire Breeze, how are you? I'm very fine. Welcome to the show. Unakaa mheshi fulani pale. Zindio. Mimi nasema anakaa venye ana kwa video. Anakaa vile anakaa kwa video. Amepiga luku. Nashukuru. Karibu ni muze uheshimiwa wako wapi? Waheshimiwa wanakuja. Wanakuja. Si ungekam nao pia wafanye interview. Tutawapangia siku yao. Haleluya. Can't wait for that day. But anyway, sir. Asante. Welcome to the show. First of all, can you introduce yourself? Kwanza hii jina Fire Breeze. What is so about it, this name? This is my camera. Or you can just talk to me. Avoid the camera. First of all, me naitwa Fire Breeze. Natokea Nakuru. Meaning ya Fire Breeze ni be wise. Be wise. Yeah. Yes. Fire Breeze, where did you get the name from? The name? Be wise. Ama tuliamka tukasema nijite Fire Breeze. Unajua sasa hii majina sometimes sio sisi tunajipea. Ni mtaani. Kijiji inakupea jina. So kijiji ulipewa B-Wise ama ulijipewa Fire Breeze? Jina ilikuwa B-Wise, so tukasema acha tuigeuze ikae vizuri. Ikakuwa artistic. Unajua umeongea kama nani? Kama our deputy president. Mwenye anasema mlinipea jina ika sound hivi, then somebody came akaitengeneza ikakuwa melodious. It was melodious. I don't know. Karibu. Asante. Karibu mse. Asante. But Fire Breeze ni nani ni nani kwa nini? Kwa mapana, who is Fire Breeze? First of all, Fire Breeze ni msanii. Mwimbaji wa nyimbo za injili. Na Fire Breeze anatokea Nakuru. Pande inaitwa Njoro. Na kazi yangu ni muziki tu. Muziki tu? Eh. Au una biashara au una nini? Kazi ni muziki. Muziki tu. So sema muziki na kulipa vizuri. Muziki kwa sawa. You don't see. Mungu anashughulika. Siri ni nini? Mungu anashughulika. Mungu anashughulikia hiyo. Unajua kuna mzee huko nje na pingine ametoa muziki 1 2 3 and they're like, "Ai, huyu mse anasema tu ni muziki pekee ndio inamlisha inamtunza hivi, anakaa smart, siri yako ni gani?" Siri ni Yesu. Kwa mafupi. Kwa mafupi na kwa marefu. Kwanza, first of all, kwanza muziki ni kitu lazima ikuwe ndani yako. Na ndio uikubali, lazima uikubali. So lazima uitumie kama, najua Mungu ametupatia hizi talent, zitupatie faida kwetu. Mungu ametupatia talent, zitulipe, zitusaidie. Hizi talent tujapewa tu za kuonene, za kutusaidia sisi. Sababu sasa mimi hakuna mahali naenda kulima shamba. Si ningangane na muziki. Na hiyo ndio shamba yangu. So niwekeze hapo ndio inilipe.
So waambie watulie. Siri ni kuwekeza. Yes. Oh, unawekeza. Kama ile kuwekeza. Invest. Invest. Mm. So you're investing in music. Yes. Aha. Mm. So tuseme hata pia shows, gigs, pia hizo huitwa na inalipa vizuri. Mm. Sana. You don't say. Gani hizo zenye sijaitwa? Kwanza mimi show zangu nyingi ni za government sana sana. Singesema hivyo from the word go. Natuambia hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Unatuzungusha, unatupeleka Kongo, unaturegesha Malawi, unatupeleka. But anyway, we get the point, we get the point. Mm. Siri ni government. Mm. Nani Yesu. Nani Yesu pia. Haleluya. Mwambie watulie. Aha. Tell us about this one. Kwanza video naona sura zingine pale nimezoea kuzisikia hapo. Mr. Speaker, sir. But naziona tu pale wakidance, waambie watulie. Mm. Tell us about it. Sasa hii mziki yenyewe, waambie watulie. So, waambie watulie. Mm. Ni wimbo ilikuja na movie yake tu tofauti. Sababu mimi nilikuwa nimekaa sana bila kutoa wimbo. Mm. Tukiangalia YouTube channel yangu ilikuwa imekaa sana. Mm. So, ni kitu nilikaa kama miaka in fact hiyo wimbo imekaa sana ndio itoke. Ni wimbo uliitunga kitambo. Nilitunga kitambo. Mm-hmm. So ilikaa sana nikijaribu kufikiria venye nitaipatia melody mzuri. Mm-hmm. Na sound mzuri venye watu wataikubali kabisa. Mm-hmm. So wakati nilitoa hiyo wimbo, Mungu ni mwema, ikapata kibali. Mm-hmm. Na kibali sasa audio ama video? Audio sasa. Mm-hmm. You're talking about audio. Mm-hmm. Audio ilipata kibali kwa sababu wakati nilitoa tu nikaweka TikTok kwa siku kama mbili. Mm. Ilikuwa 2 days. Mm. Ilikuwa na almost 90,000. Mm. 19,000. Mm. Challenge zenye watu walifanya. Oh. So nikaona hii ngoma kumbe imeshika venye inafaa. Mm. So kutoka hapo Mungu akafanya mambo yake tu. Tukapata kibali kukutana na viongozi wa serikali. Mm. Mm. Na hivyo uliwa convince ajama, uliwa shawishi aje huko kwenye video. First of all, mheshimiwa, yani Senator Karen. Mm. Yeye ndiye alikuwa kwanza kufanya challenge akiwa Switzerland. Ah. Mm. Unaona? Mm. So wakati alikuwa Switzerland alifanya ka video. Mm. Akaweka kwa channel yake. Naam. So watu wananitag tu, wananiambia wewe usikuje saidii uone kuna mheshimiwa amefanya challenge ya ngoma yako. Mm. Ah, sasa mimi nikaenda huko nikairepost. Mm. Kidogo kidogo tukamaliza kazi siku mbili. Mm. Karen akaifanya tena challenge nyingine akaweka Facebook. Mm. Hey, nikashindwa rada. Unaganga unajiuliza pale rada. Sasa kuanzia hapo nikaanza sasa kutafuta tujuani mimi. Mm. Sijui Karen hata sikuwa hii hata fikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Mm. So mimi nikakaa tu nikasema so the good thing, wacha ni mu-appreciate, nitafute venye naweza muongeresha niseme asante. Mm. Unaona? So kutoka hapo kuna mheshimiwa wa Njoro. Mm. MP Charity Kadhambi, mwenye unamwona pia kwa hiyo video. Ndio, ndio nasema. Yeah. So huyo ndio nikamtafuta. Na ndio by the way anakuwa supporter wangu sana. Mm. Most of the time kazi zangu mingi yeye ndiye huwa na support. Mm. So nikasema nikampigia simu nikamwambia mheshimiwa. Mm-hmm. Naona Charity nani senator amefanya challenge ya ngoma yangu. Naam. So ni connect na yeye. Mara that. Mm. Akaniambia wewe nipe kama kwanza alikuwa kwa mazishi. Mm. Akaniambia nipe kama 2 minutes ni kuconnect na yeye. Dakika 2 nikaona simu ya Karen ninaitana. Ala. Kwa simu yangu. Mm. Na hivyo tu kapata hapo, kibali hivyo tu. Sasa kuanzia hapo ndio mambo ikaanza sasa. Mambo ikaendelea vikawa vizuri. Kutoka hapo sasa ndio Karen akakam through. Tukakuja hapa tukafanya video. Mm. Charity pia akachangia. Mm. So hao waheshimiwa wote wawili. Na isitoshe wakaniletea waheshimiwa wengine. Hata siku anatarajia Tisalasi atakuwa hapo. Mm. Sababu mimi plan yangu na hiyo video ilikuwa ni mimi na Karen. Mm. Na Charity. Mm. So kwanza tulianza kudeal na Karen. Uh-huh. Tumeongea na yeye, kaniambia sasa kuja I will support the video. Mm. The video. Mm. Unajua wanasemanga you give flowers mali inafaa. Mm. Kabisa. Naona. Mm. So kutokea kwa Karen, kutokea kwa video, sio kitu ya kawaida. Si ya kawaida. I think ni video yangu ya kwanza. Si jambo la kawaida. Ni video yangu ya kwanza kabisa kutokea.
though Charity amekuwa kwa video zangu mingi. Mm. So hii nilikuwa ya kwanza. So akaniita Nairobi, nimekuja hapa Nairobi tukafanya video. Tukakutana Safri Records. Mm. Eh, na nikaona hao jamaa wanafanya. By the way aliniambia nataka utafute a good quality ya video. Sasa mimi ni nani? Najua Safri ndio ni Wasafi. Ndio watu wa quality content. Safri ndio Wasafi. Sasa mimi nikasema acha niwapigie, nikapigia Fantas, hello. Najua unafanya kazi mzuri. Mm. So ulifanyia kazi hii. Yes. Na hivyo ikafanyika kazi so, Safi. For that that akakubali. Mm. So kutoka hapo tukashoot video. Karen akachipwini vizuri. Charity akachipwini vizuri. Mm. Na wakaonesha kweli kuna upendo kwa vijana, wakatusupport hivyo. Mm. Yes. Na ni kweli wanaume support vijana. Mm. Tuongelee inspiration ya hii hizi maneno, waambie watulie. Sababu ujumbe ndio umefanya TikTok pia Karen akaichukua, wengine wengi wakai